Ore ona wagagu itora inere ya Chebarus County ni ya Uasingishu. Kehana ihoru ikigumira famiri shia adu atatu. Aria maroragirwo muthenya wa ira. Famiri ya Eliud Menjo na Joel Kibet ni maratariri ya kigiriko kiri ya marina kio na dagika shiao shia muthia na edwa ao. Mtoto yangu hii Eliud nakuja kula chakula kidogo nasema waja mimi naenda leta ngombe kukuja foma. Alabu nakuja kula. Anaenda namna hiyo tu bila kukuja tena. Ubo. Famiri ishi shugite eri aya matirari mururugano ini uri urashugiririe ditimurano gatagati ka aikari na maabithaa a KDF aria marekagira bikoni mugunda ini uri uri na ngucanio wa eka ngiri ithano na magana matatu ma mirongo itandatu na kenda ikinyaririria rirarakaririe aikari alisikia hiyo maneno alikuwa hapa nyumbani kusikia maneno nduru ya puma bunduki aka ita muta jerane akaenda na bigipigi kubiga pale akasimama kidogo tu sasa akapika yeye bila kupanya chochote Riu kiria marenda ni kihoto makiuga edwa ao ni umararuritwo iguru kurugamirira mafataro ma micii yao mtu alikuwa anafanya biashara yake alikuwa anatusaidia sasa amewacha watoto wako shule sasa sijui vitu yenye nitafanyia watoto watoto wako kwa shule na sina chochote na mimi mgonjwa niko na shida ya moyo na huyo kijana alikuwa mtu ya kusaidia sisi na bila ameenda namna hiyo Tunaomba serikali asaidie sisi. Makiria ya famiri mirongo itatu nicio shikaraga mugunda-ini uyu makiuga magurire kuma kuri nyakeru mwaka-ini wa ngiri ĩmwe magana kenda ma mirongo mugwanja na ĩmwe. Hapa ni shamba letu. Hatupo tayari kuhama hapa. Mimi nilizaliwa hapa 1971 mpaka saa hii niko hapa. Tumeishi hapa, niko na watoto hapa, nimepeana watoto hapa, sina mahali penye tunaenda. Reu igoti nirio riroretwo iguru gutuithania ngucanio no thutha wa aikari gutwara mateta mao makiuria igoti kurugamia ruhonge rwa KDF kwigwatira mugunda uyu. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wandirwa.